It is extremely unfortunate. ODM must treat Kalonzo Musyoka with respect. Nasita fadhali. Hata ndoa watu akwani ni lazima. Hakuna wewe. We will not accept disrespect from ODM. Sisi tumewapatia nafasi tatu. Sasa mnatuonyesha madharau. Nyinyi mna mawe kwani sisi hatujui mambo mengine? Eh, tuko na nyuki tunatumia nyuki. And don't smile because this is serious. Oh, in a message. Tunaambia Kalonzo maneno ikizidi kuziba kuendelea hivyo, ile kitu ya maana ni kutoka kwa hiyo muungano na kusimama yeye mwenyewe. Akuwe na msimamo na azijaribu kuongopeshwa na mtu ya kwamba lazima ukuwe na Raila ndio uweze kuzikika na Wakenya. Tunamwambia atoke na atoke na atoke mara moja. Kile kitu tumeona iko wazi ni kwamba ODM inamezea mate kuingia kwa serikali. Na hiyo ndio tu the only thing wamefanya kutuma wale vijana wakuje kufuruga mkutano. Lakini mzimamo wa Azimio, mzimamo wa Wanawaipa, mzimamo wa Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka ni moja. Hatutaki kitu inaitwa dialogue. Na sisi kama watu wa Waipa tunasema tunaunga Kalonzo Musyoka mkono, na we only said action not dialogue. Tumesema marekebisho kwanza, na nimeongea kwa kifupi na kiwazi kwamba kuondoa baraza la mawaziri, rais wetu hakufanya mazungumzo, kwa hivyo hata marekebisho mengine hayasafanyika bila hata kuitisha mazungumzo. Hakuna mtu anayeshurutisha tusifanye mazungumzo. Yangu ni kuongea na Raila kwamba unganisha nyumba ya Simio, manake wewe ni baba na mkiwa na Kalonzo mnaweza. Hizo mambo ya kutofautiana hiyo ikome kabisa, sababu nyumba hiyo inaendelea kuvunjika. Azimio hilo muungano inaendelea kuvunjika, na nyinyi ndio mtapoteza, manake Kenya Kwanza wao wako imara.